Order block tunasema kwamba hizi ni sehemu ambazo mtaji mkubwa unaingia kwenye soko au pesa nyingi inaingia sokoni na inasababisha movement. Yaani sehemu au zile zone ambazo tutaona kwamba pesa nyingi imeingia na imesababisha movement ndo tunaziita order block. Sasa unaweza kuona nime highlights hizi rectangle kwenye haya maeneo. Hayo maeneo hizo ndo order block ambazo nazizungumzia. Order block tukiwa tuna maana kwamba ni zile sehemu ambazo pesa nyingi imeingia kwenye price. Kwa sababu hii chart ni price, manake chart ina represent price, bei. Sehemu ambazo tutaona kwamba bei imepanda kwa haraka na kwa nguvu au imeshuka kwa haraka na kwa nguvu, ule mwanzo wake bei inapoanzia pale ndo tutasema kwamba tuna order block. Kwa sababu order block ni maeneo ambayo pesa nyingi inaingizwa kwenye market. Na obviously hapa ujue kabisa wewe retail trader haupo. Anaingiza pesa nyingi kwenye market huyu ni hawa mabanki pamoja na wenzake, ma hedge funds na wengineo. Kwa hiyo hawa ndo wakiingiza pesa kwa wingi katika zone fulani, ile zone tutai mark kama order block, kwa sababu itapelekea price ita move kuelekea uelekeo fulani kwa nguvu na kwa haraka. Kwa hiyo unaweza kuona hapa tuna uptrend. Tuna hii uptrend ambapo uptrend tunajua kwamba bei inapanda na buyer wana teka soko. Unaweza kuona katika hizi zone ambazo nimeweka rectangle, hayo ndo maeneo ambayo pesa nyingi imeingia kwenye market na imesababisha movement kubwa ya kuelekea up. Na unaweza kuona kila hata hapa unaweza kuona bei ilivyorudi tena kuja katika ile eneo, baya wameingia tena wamebai na wamepandisha tena juu. Hiyo ina maana kwamba hii order block ilikuwa ni valid sana, hii ilikuwa ni valid sana kwa sababu price imerudi tena katika ile eneo na bado tena baya wakaingia hapo wakabai na wakasababisha price ika move. Lakini unaweza kuona kuna order block nyingine hii hapa ambao wakaja baya wakatengeneza tena order block nyingine. Umeona price ikaenda, lakini tena ikaja ikatengeneza order block nyingine hapo. Price imerudi na imegusa mara mbili katika hiyo zone. Kwa hiyo tunasema kwamba haya ndo maeneo ambapo injection, capital injection, mtaji umeingizwa kwa kiasi kikubwa kwenye market. Mtaji mkubwa umeingizwa sokoni na umesababisha movement kubwa. Ndio kama hiyo tunayoiona. Unaweza kuona hii movement sasa hapa ya mwisho ni kubwa na imeenda mbali zaidi. Kwa sababu nini? Mtaji umeingizwa mkubwa hapa na mtaji wenyewe ni mtaji wa buyers. Inawezekana ikawa ni wameingia kwa market order au kwa pending order, lakini wameingiza mtaji mkubwa. Hii kwa maana nyingine ni sawasawa na kusema kwamba buyer wamewazidi seller. Yaani buyer wamewazidi seller. Tunasema kwamba kwa sababu buyer wana nguvu na buyer wamewazidi seller, ndio maana price imeshoot kuelekea juu. Sasa tunatakiwa kuangalia ilianzia wapi, movement ilipoanzia, mwanzo wa movement unatuambia vitu vingi sana. Mwanzo wa movement ndio utatuambia kwamba hilo eneo ndio order block, na hilo eneo tutakuwa nalo makini. Price ikijaribu kureact tena kurudi katika hilo eneo, basi inaweza kufanya tena movement kama ilivyofanya before. Kwa sababu ndio unaweza kuona kwa mfano kama hapa price ilitouch hapo kwa mara ya kwanza, lakini ikapanda ikarudi ikaja tena katika hii zone hapa ya order block. Hapo ndio ikapata momentum sasa ya kushoot na kuelekea juu zaidi. Lakini movement yake ilipoanzia ni hapa, ndio movement ilipoanzia kabla ya kushoot kuelekea huko. Kwa hiyo order block ni maeneo ambayo pesa inaingizwa nyingi kwenye market, na inaweza ikawa pesa hii watu wakawa wana buy au wana sell. Sasa hapa tunaangalia mfano ni order block kwenye upande wa uptrend, kwa maana hapa traders wana buy. Kwa hiyo tunaangalia order block za uptrend, buyer wakiwa wamelidominate soko, ndo hizi hapa zinakuwa kama namna hii. Manake unaangalia sehemu ambapo bei ime experience movement kubwa, na bei au kama ni ikiwa ni sehemu kwenye resistance, basi bei ikiwa imefika pale afu imeturn, imegeuza na imeshoot, hapo ndo tutasema kwamba tuna order block. Kwa sababu kinachosababisha bei ipande kwa haraka au ishuke kwa haraka, kila siku huwa tunasema kwamba ambaye yuko responsible kushusha au kuipandisha bei, our smart traders, sio sisi, mimi na wewe. Sisi hatuwezi, mitaji yetu ni midogo. Kwa hiyo hawa mabanki wanavyokuwa wanaingiza mitaji yao ndio wanaosababisha movement kubwa kwenye market. Kwa hiyo hizi movement unazoziona hapa sio little trader. Little trader sisi, ndio maana tunasemaga kwamba kazi yetu ni kufuata trend. Tunatakiwa tu tunaifuata trend, na ukiwa unaifuata trend technically, maana yake unawafuata how smart trader. Maana yake ni kwamba unachotaka wewe ni kuobserve kwamba okay, order block nimeshaona kwamba kuna order block hili eneo, price ime experience movement kubwa. Lakini order block kwanza lazima uhakikishe kwamba upo kwenye time frame kubwa kidogo, kama ni 4 hours au 1 hour, basi unazizingatia na utaenda kwenda kwenye time frame ndogo kwenda kupata uhakiki zaidi. Lakini tutazungumzia juu ya hilo mbele kidogo. Lakini tunavyosema kwamba order block kwenye uptrend ndo tunamaanisha kitu kama hichi, sehemu ambazo bei ime experience movement kubwa. Tunaangalia pale mwanzo wa bei ilipoanzia, kilichosababisha bei ikashoot au ika experience hiyo movement kubwa ni nini. Tunasema kwamba ni injection of capital, ni uingizwaji wa mtaji kwenye soko. Watu wameingiza mtaji mkubwa kwenye soko, na tunasema kwamba tuna buyer na seller. Kama buyer wameingiza mtaji mkubwa kwenye soko, basi ndo tunapata uptrend, kwa sababu kitakachotokea ni kwamba buyer watakuwa wamewazidi seller. Buyer watakuwa wana bid zaidi, na seller watakuwa hawana nguvu ya ku
kuchukua zile bid za buyer, kwa maana buyer atadominate soko na price itapanda. Maana yake tayari hapo kunakuwa buyer analidominate soko. Hicho ndio kinachosababisha bei pande inapokuwa ime mismatch. Kila seller akisema mimi nauza kwa shilingi ngapi, buyer ananunua. Maana yake hapo seller anakuja anaishiwa sasa. Akishaishiwa na mzigo, maana yake buyer analidominate soko na anasababisha bei inapanda. Kwa hiyo hizi movement ni movement ambazo zinakuwa zina umuhimu na ni movement za msingi. Sasa ngoja tuangalie order block kwenye upande wa downtrend market, soko ambalo bei inakuwa inashuka. Of course hapa tu tusiende mbali sana hapa ile eneo. Inawezekana bei ilifika katika level ya juu zaidi hapa. Seller wakaonekana kwamba wamelidominate soko, wakaanza kuishusha price. Na tunaona level ya kwanza kabisa ambayo ni hii hapa. Hiyo ni level namba moja. Of course hapa hii ndio imefanya turn around na imefanya kutujulisha kwamba seller wameingia kwenye market au seller wapo kwenye market. Au sometimes inaweza katokea hivyo kwa sababu bei huku ilikuwa imepanda, imefika ile eneo. Inaweza katokea sometimes hapa kilichosababisha bei shuke. Tunasema kwamba uchukuaji wa faida. Watu wamebuy kutoka huku chini na price imeshapanda, imefika katika hii zone. Kwa hiyo sometimes trader huaga wanachukua faida. Kiwa wanachukua faida, manake technically wanakuwa wanatoka sokoni, wana close mikataba. Idadi ya buyer inakuwa inapungua sokoni. Kwa hiyo kama idadi ya buyer inapungua sokoni, manake seller anadominate soko au bei inaanza kushuka, kwa sababu buyer wakiwa na nguvu ndio wanaoipandisha bei pande juu. Kwa hiyo uchukuaji wa faida pia ni sababu inayopelekea bei inafanya turn kama hii iliyofanya hapa. Haya, lakini tunaangalia sasa order block. Unaweza kuona hapa order block hii tuiweke hivi ya. Kuna order block ya kwanza kabisa, lakini obviously ya kwanza lazima utaimiss tu kwa sababu hii ni kama confirmation. Lakini tutaanza kuangalia sasa order block hii hapa ambayo imetengenezwa hapa. Haya, unakuja tunaona tuna order block ndogo ndogo nyingine hapa, zipo kama mbili. Tunapata order block moja kubwa zaidi hii hapa. Kumbuka kwamba order block logic yake ni kwamba ni yale maeneo ambapo mtaji mkubwa umeingizwa sokoni. Tuna buyer na seller. Buyer wakiwa wengi bei inapanda, seller wakiwa wengi bei inashuka. Kuna sehemu, kuna wakati bei ina range, kuna wakati bei ina trend, kuna wakati bei inakuwa downtrend, kuna wakati bei inaenda uptrend. Kwa hiyo bei inatembea katika cycle. Sasa tunasema kwamba haya maeneo ambayo tutaona kwamba bei ime experience movement kubwa, bei imepanda sana au imeshuka sana, haya maeneo ndo tutasema kwamba mwanzo wake kwenye source ya ilipoanzia hiyo movement kubwa, hapo ndo tunapata order block OB. Kwa hiyo unaweza kuona hapa tuna order block moja ambayo ni kubwa sana hii hapa. Nilikuwa naomba kuuliza. Yes, yes. Tofauti ya order block na demand au supply inakuwa ni ipi? Tofauti ya order block na demand na supply ni hii hapa. Order block ni sehemu ambazo trader, watu wanao trade au wenye mitaji mikubwa wanaingiza hela sokoni kutrade kwa kiasi kikubwa. Hizo sehemu bei ndio itapanda au itashuka sana. Tutasema hizo sehemu mwanzo wake ulipoanzia trader waliingiza capital kubwa. Lakini tunapozungumzia demand and supply, tunazungumzia uhitaji na usambazwaji wa hiyo pesa ama hiyo index au hiyo stock, uhitaji wake na upatikanaji wake. Umeona, demand manake trader wanaidemand pesa fulani, inawezekana ikawa ni euro au USD au pesa yoyote. Trader wanaidemand. Na kwa nini wanaidemand? Kuna sababu inayosababisha trader wanaidemand hela. Inawezekana ikawa ni sababu ya fundamental, inawezekana kuna news imetoka, labda ni news ya employment ambayo inaonyesha kwamba employment imekuwa, number employment imeongezeka. Kwa hiyo hiyo number employment imeongezeka katika nchi ya Marekani, manake trader italazimisha trader waidemand, waihitaji pesa ya Marekani, kwa sababu watajua kwamba hilo tukio litasababisha pesa ya Marekani pande thamani. Kwa hiyo trader wataidemand hiyo pesa. Kwa hiyo demand ni uhitaji wa hiyo currency, lakini supply tunazungumzia ni usambazwaji sawa hiyo currency. Yaani inauzwa. Wanaohitaji sio wengi, lakini watu ambao wanayo na wanaisupply ni wengi, watu wanaoisell ni wengi. Hiyo ndio tunazungumzia supply. Sijui kama niko sawa sawa, umenielewa hapo? Yeah, nimekupata. Yeah. Basi tuendelee kama umenielewa hapo. Tuendelee na order block. Katika eneo kama hili ambalo tunaona kabisa price ime experience movement kubwa, manake hii ndo zone ambayo ya msingi sana ambayo unatakiwa unaimaki, kwa sababu ni hapa tu, kwa sababu bei haijarudi tena, ime experience, kwa sababu kuna sababu nyingi. Inawezekana kulikuwa na manews au inawezekana kulikuwa na mambo mengine. Hapa tunachozungumzia sisi ni kwamba haya maeneo hapa tunaya identify ili uweze kuyagundua, ukiyaona kwenye chart yako uweze kuyagundua kwanza kabla ya kuenda kuanza kuyatrade. Kwa hiyo hapa kwa mfano ingetokea hapa kuja imetoka kama hapo, imekuja vizuri hapo, alafu imerudi tena kuja kutouch ile eneo, let's say imefanya hivi, imekuja imetouch ile eneo, manake hapa katika hii zone ingekuwa possible kabisa bei kuishuhudia tena bei ikirudi, ingekuwa possible kabisa. Sema ni kwamba hii scenario haijatokea hapa, na hapa tunaangalia jinsi ya kuzigundua order block. Kwa hiyo sio issue sana, tutakutana tu na hii scenario ambayo naizungumzia hapa, naigusia tu, na huu ndio muhimu. Hii ndio mbinu ambayo inaopelekea nini, kuijua hii order block, ndio mbinu ya order block yenyewe hii.
ndio namna jinsi kazi yake inavyofanya hivi. Unaona, kwa hiyo mara nyingi hili eneo ambalo mtaji uliingizwa mkubwa, bei ikirudi tena katika hili eneo, mara nyingi unakuta inatani inarudi tena ilipotoka. Kwa sababu nini? Hapa watu waliingiza mtaji mkubwa before, basi it is likely wataingiza tena mtaji mkubwa sasa hivi. Umeona? Lakini pia logic nyingine ambayo ipo behind ya hii strategy ni kwamba hawa mabanki tunaozungumzia wanapokuwa wana trade, huwa wanaingiza mitaji kidogo kidogo kwenye masoko. Yaani kama wameamua kwamba tuna sell, kama wana mtaji wa labda trillion moja, basi wataingiza bilioni moja raundi ya kwanza, wataingiza bilioni mbili raundi ya pili, na hiyo inawezekana ikawa ni kwa buy market order au buy pending order. Unaona? Lakini huwa wanaingiza mtaji kidogo kidogo. Kwa hiyo hiyo pia logic tunaibeba katika hii strategy. Ndio maana hii ni strategy ambayo ina nguvu katika technical analysis. Ni strategy ambayo ina nguvu na inatumika sana. Hapa tuna assume kwamba kama bei ingefanikiwa kurudi hadi katika ile eneo, manake tunachokisema hapa ni kwamba logic tulionayo ni kwamba before hapa seller waliingia kwa wingi wakaishusha bei ikashoot ikashuka chini. Na sasa hivi tena bei imerudi imefika katika hii sehemu ambapo seller walisell before. Na hapa hii sehemu manake hii ni price, hii ni bei. Tunasema kwamba hapo sasa hii pair ina trade katika dola 1.14837. Unaona? Kwa hiyo katika hii bei inawezekana hii ni bei ambayo ni extreme kwa seller. Seller wanaona hii ndio bei yao ya kusell. Hii ndio bei yao nzuri ya wao kusell. Au kama nilivyokuambia kwamba smart traders au smart money wanaona kwamba kama wamesell hapa, manake huwa wanaweka pending order katika hii level. Katika hii bei, logic ya kusema kwamba wanaingiza mitaji kidogo kidogo kwenye masoko, huwa wanatumia pending order, kwa sababu pending order ni order ambazo unaziweka zitakuwa executed endapo bei fulani itafikiwa. Bei ya oil inasoma 2000, wewe ukaweka pending order kwamba bei ikishuka ikafika 1500 mimi ndo nitakapo buy, na order yako ikawa inaenda mpaka bei itakaposhuka na kufika katika ile level, ndo inakuwa executed, ndo broker anakuingiza sokoni sasa. Kwa hiyo hizo ndo pending order ambazo unakuta wanaziweka hawa smart money katika level fulani. Kwa hiyo ukiona level moja, level fulani bei imepata movement kubwa, either ya kushuka au ya kupanda, hiyo movement kwanza utaangalia dominant trend, trend ambayo ina dominate, trend ambayo ina dominate. Kwa kesi yetu hapa unaona kabisa trend inao dominate, inaonekana ni downtrend ndio imeanza kuwa ina dominate. Umeona? Kwa sababu bei imefika kwenye peak huku na imeshindwa tena kuvunja. Kwa sababu ili tutuone kwamba hii ni uptrend, manake ilitakiwa kutuvunjia hapa hii level. Hapa ilivyorudi hadi hapa ilitakiwa kuja kuvunja hii level. Hapo ndo tungesema kwamba hii bado ni uptrend, lakini imeshindwa kuja kuvunja hii level na imeishia hapa. Kuishia hapa imefanya nini? Imetutengenezea change of character. Imetoka tena hapo, imerudi hadi hapo. Hapa maana yake imekuja ku break structure ya chini. Imekuja kuvunja structure ya chini hii level hapa. Nadhani tunafahamu wote kuhusiana na a break of structure pamoja na change of character ambazo tulizidiscuss kwenye masomo yaliyopita. Tayari hapa hili tukio limesha tuonyesha kwamba character imechange na hii ni downtrend hapa hili tukio. Kwa sababu bei imeshindwa kuvunja uptrend, imeishia hapo, na huku downtrend endapo ingeishia hapa labda tungesema kweli bado baya wapo kwenye momentum, lakini imekuja imevunja kabisa hii structure. Manake nini? Manake imetuondolea hii swing hapa, imeivunja hii swing kuelekea chini. Manake hii ni clear kabisa signal kwamba inaanza kuelekea downtrend. Price inawezekana watu wamechukua faida, kama ninavyokuambia watu wanachukua faida, au bei imeshafika katika extreme zone na hivyo seller wameingia kwa wingi na wanaanza kuishusha bei. Kutambua hizi zone, hilo ndio jukumu lako, kuzitambua hizi zone kwenye time frame yako kubwa, kwenye time frame. Haya, hapa tunaziona tena hapa zone hizi, ya mkonyeshe tena hapa. Ya, unaweza kaona kabisa hii ni zone ambayo vile yani unachotakiwa kufikiria ni kwamba sehemu ambapo bei imepata msukumo, bei imeshoot, imekimbia. Tunajua kwamba anayesababisha movement kubwa sokoni ni hawa wa smart traders, mabanki na ma hedge funds ndio wanaosababisha movement kubwa sokoni. Yaani iwe unataka utaki, ndio iko hivyo. Sasa kama hawa jamaa ndio wanasababisha movement kubwa, wewe unatakiwa uangalie movement kubwa imetokea wapi. Unaweza kuona kabisa hii kwenye hii rectangle yangu nilipoichora hapa, ndio movement kubwa ilipotokea. Hapa tukianza na hapo, unaona movement kubwa imeshoot. Hizi kendo kama hii kendo moja kubwa hii, little trader hawezi kufanya hivi. Kwa mitaji ya little trader haiwezi kusukuma bei ikashoot namna hii. Unaona? Kwa hiyo hawa ni smart money. Kwa hiyo tayari hii mapema kabisa hapa tulikuwa tushai draw kwamba hii ni zone yetu. Hii ni sehemu yetu ambayo ni order block. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri kuona ili eneo tena lije lifanye nini? Lije lifikiwe. Hapa kilichotokea ni inducement kwanza. Kwanza wakafanya kuwafanyia watu inducement. Hapo tutaenda kuzungumzia inducement kwenye mada za mbeleni kidogo. Bei baada ya kushoot hadi toka hapo ikashoot, nimerudi hadi hapa. Kwa unakuta kurudi hadi hapa imewadanganya watu. Kuna watu wengine wamebuy hapa katika hii sehemu, unaona,
watu wengine ambao wanakuwa hawako patient, hawana uvumilivu, unakuta wanabai katika hii sehemu, kitu ambacho order block ipo chini. Unaona kabisa order block, sehemu ambapo movement ilipoanzia, movement kubwa ilipoanzia, yani hiyo ndio order block ilipoanzia movement kubwa. Manake hapa hii bado, hata kama bei hapa ilianza kutuonyesha dalili kwamba baya wanaingia sokoni, manake bado ilikuwa sio evidence ya kutuingiza sisi sokoni. Kwa hiyo tunaona na imewadanganya watu, tena imejifanya kama inapanda. Umeona ni tofauti na kwenye time frame kubwa kidogo, hii mpaka inatokea order block kwenye time frame kubwa, kwa sababu hii ni time frame kubwa ambayo candlestick mpaka zijitengeneze inachukua muda. Kwa hiyo ikitokea sehemu umeona rejection, manake ni rejection ya muda mrefu, manake ni tuna assume kwamba ni rejection ambayo ina nguvu, kwa sababu ni rejection ambayo imejitengeneza kwa muda mrefu, yani kwenye time frame kubwa.